الرحيم الحمد لله على كل نعمة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تفرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكال حتى إفهامه إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lazimika kurudia salamu kwa mambo mawili. Kwanza ni sheria kutoa salamu si lazimu, lakini kujibiwa salamu ni lazimu. Sheria inataka hiyo. Mtu akikwambia salamu alaikum, yeye hakuwa na ulazima, lakini wewe uliopewa salamu ni lazima usipomjibu unapata nani. Lakini pili, nimeona mmelalalala na ilhali usiku ndio wakati wa kuamka, mchana baada ya dhuhuri ndio wakati wa kulala, lakini sasa tumetofautisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atatukusanya katika mambo yake. Awali ya yote namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat. Na hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neema nataka shukuriwe. Tupo katika shukuru. Neema kubwa ya kukusanyika katika mkutano huu ambao haufanani kwa thamani na mikutano yoyote inayofanyika kipindi hiki sitopata. Sisi tuko hapa, wenzetu pia wanao mikutano mingine. Na wengine mizuri tu, wala sio ya madhambi. Wengine kuna watu wamekaa sasa hivi wanajadili binti yao au mtoto wao kuoa. Au wengine wana vikao vyao vya kuanzisha vitu tofauti. Lakini vikundi vyote hivyo au mikutano yote hakuna unaofanana na mkutano unaoelezea dhikri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukusanyika hapa. Pili, nawashukuru nyote kuanzia viongozi na kibeneti nzima ya al-afiyal kwa kulisimamisha jambo hili, lakini pia kunipa nafasi hii nionipa ambayo wallahi lau sio ile kukubali kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningeweza kusema si stahiki, kwa sababu Walid al-Hadi Umar Kawango Pongwa ni mtu wa kawaida na tena ni katika watu wanyonge hafifu dhuafa, bali insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Sharti fike pahala ujijue mwenyewe. Na ujua mimi ni mtu wa kukaa inda niali. Lakini nawashukuru kwa kunitanguliza. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Lakini pili, tatu, niwashukuru pia kwa kuvuta hadhara hii mpaka ikafika muda huu. Ilikuwa ishe mapema, lakini habari nilizozipata bwana, tunakungoja. Na mimi kubikwa na bahati nzuri mbaya. Bahati nzuri mbaya. Siku hizi bahati mbaya, shughuli zetu zote tunazifanya siku moja na ziko nyingi. Leo peke yake nimealikwa shughuli kama hizi tano, lakini nikaamua niende mbili. Moja Magomeni ndo natoka hapo, na sasa hivi hii ya pili. Baada ya hapa nikatafute kitanda kinachonihusu nipumzike kidogo. Tatizo letu liko hapo. Lakini mmenisubiri, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mwingie katika daira ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna Allaha ma'as-sabirin. Lakini pia mwingie katika daira ya maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Tusemeni amin. Mimi maneno yangu yanaweza kufanana kama yale ya mwaka jana tu. Ni ya kujaza pongezi kwa maamuzi haya.
ya mabadiliko. Na ndicho kitu kikubwa anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kubadilika au kurudi katika asili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wazi, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtu aliyezaliwa basi siku ile anapozaliwa anakuja juu ya maumbile kamili ya sawasawa yasiyokuwa na jongo wala kombo. Na ndio maana mtu akizaliwa na akafa pale pale ni katika watu wa peponi, kwa sababu amekufa juu ya fitratullah, umbile zuri kamili kabisa aloleta nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mabadiliko yanakuja wapi? Illa anna abawaihi yuhawidani au yunasirani au yumajisani. Wale atakao wakuta duniani, ikiwa ni wazee wake wawili au walezi wake au hawa ndio wanaombadilisha kutoka katika umbile kamili aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiufupi, mazingira ndio yanaombadilisha mtu. Anakuja duniani kamili kabisa, hana tatizo, lakini jamii inayompokea ndio inayombadilisha. Wewe mtizame hata mtu anayevuta sigara, najua hapa mpo baadhi au wengine hapo anatoka kidogo anaenda napiga kule afa narudi kusikiza maulidi. Na siku hizi inavutwa kwa mitindo mingi, kila mmoja na ushikaji wake. Kuna anayeshika hivi, kuna anayeshika hivi. Sasa hapo kwenye kutoa moshi ndio tafurahi. Kuna unaona tu. Yuzi kuna mtu mmoja alikuwa anakutana naye getini na mlango wa Kichangani pale. Sasa nikaona namsalimia. Sasa ghafla mimi nipo kwenye gari hiyo huko chini, nikampiga salamu aleko na ana moshi. Ndio kwa basi. Sasa hata yule ajiulize, vipi umevuta sigara? Vipi unavuta sigara? Sababu gani iliyokufanya uvute sigara? Utakuta ni mazingira tu yaliyokupokea. Ukuja na sigara zako kutoka tumboni kwa mama, lakini ule wakuta wanavuta sigara, ndio utakuta. Kijana mmoja alisema, atani hawaha kabla an aarif al hawa fasada fal qalb al khalia fatamakara. Yani mimi ameingia mambo ya kidunia kabla sijajua dunia ni nini, na kabla sijajua kupenda ni kitu gani. Lakini wakati anakuja dunia inakuja, imeukuta moyo wangu mtupu, hauna kitu ndani. Dunia ikaingia ikafake place, nikachukua nafasi moja kwa moja. Mpaka leo najikuta navuta sigara, navuta bangi, navuta unga. Mwizi, kuna watu wezi kweli kweli. Kaupataje wizi huu? Jamii iliyompokea. Mtu anakuwa mwizi mpaka siku akikosa cha kuiba anajibia yeye mwenyewe. Na mafundi wanaiba huku mpaka basi anaamua kuingia msikitini kuiba. Kuna mwizi aliingia msikiti mmoja juzi pahala sipataji. Kaingia msikitini, cha kuiba hakuna isipokuwa saa. Akaamua niibe saa ya msikiti. Lakini iko mbali, yeye alikuwa mtu mfupi, toleo la mwisho. Hawezi kufika kule kwenye saa. Ndio ile toleo la mwisho. Vipi atafika kwenye saa? Itabidi apange misaa. Anga misaa mpaka saizi ya kimo chake. Kachomua saa kwa mwizi. Kwa nini kwa mwizi? Jamii iliyopokea. Tumsalimu kwa Muhammad. Mwenyezi Mungu katika hali kama hii akatuletea Mtume Muhammad. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ
sika ile. Ndio. Alio tawala sika. Ndio. Walladhi ba'atha fil ummiina. Pija mstari hapo. Mwenyezi Mungu ndo ambaye amempeleka kwa wale wasiojua kitu. Rasulan minhu, mtu miongoni mwao, mtume miongoni mwao. Kazi yake nini? Ilmu mudhari tajaddudi listimrari ila yawm al-qiyamah. Yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wa al-hikmah. Yatlu alayhim ayati ili huyu mtume awasomee wale aya zake Mungu zipate kuwabadilisha. Wa yuzakkihim ili awapige brush, waache sigara, waache bangi, waache ulevi, waache uzinzi, waache uchawi, waache mbaya, waache kila kitu. Wa yuzakkihim thumma wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, awafundishe kuandika Al-Qur'ani wal hikma, na namna ya kuyaendea mambo ndio hikma. Mipango. Kwa nini? Kanu min qablu inna kanu min qablu takfifu. Kwanza walikuwa fi dhalalin mubin, walikuwa katika upotevu wa wazi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo nawapongeza wa kumuona mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ukafiri kwamba mtume sallallahu alayhi wa sallam ana uwezo wa kubadilisha. Sisi hatusemi kama wanavyosema watu wa imani nyingine, automatically anaweza kutubadilisha mtume, la, ila kwa kuyafuata haya tumsome tupate kufuata. Na ndugu zangu, niwaambie ukweli, kama vile mtu alivyoweza kubadilika akaenda katika uovu, basi mabadiliko kurudi katika sawa sawa yapo. Tumesema mwanadamu akizaliwa anakuja na umbile kamili la usafi, usiokuwa na jiongo wala makosa, kisha akaharibika. Sawa sawa. Basi kama hapa uwezekano wa kuharibika ulikuwepo, uzuri wa mwanadamu sio kama ubwabwa. Ubwabwa ukichacha ndo basi. Lakini mwanadamu akichacha anaweza kurudi tena mpya. Inawezekana. Ukisoma katika historia, mtu kama Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, tuseme ni historia inamnukuu namna alivyokuwa huko nyuma. Alikuwa mtu jabari wa ovyo, liga maji levi levi. Nasema hivyo historia. Sawa sawa. Na yeye alikuwepo katika ibada ya washirikina, alikuwepo. Na baba yake ndiye alikuwa mchonga miungu mkubwa ya kuabudiwa. Na yeye ndio muuzaji. Siku moja alimpa Mungu akamuuze. Mungu atende. Akamtengeneza Mungu atende akamuuze. Sasa baada akambeba akawa anamuuza uziki. Njaa ikamuuma kusangoja ni mmoje kuwa kidogo. Akamwafua kuwa. Mbaka kaudi jioni, Mungu ana vikucha wala kuwa wala nywele, kaliwa kona kona, anahajitia mwenye Sayyidina Umar. Lakini leo ukimzungumzia Umar ibn al-Khattab, nani asomjua tena? Akasema nani awazi, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-islami wa mahma btagaina li'izzata li-ghairihi dhallana Allah. Sasa sisi ni watu ambao tulikuwa waovyo, lakini ukaja Uislamu wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukawa watu sawasawa. Mmoja anasema maneno, si aseme Kiarabu, anasema zamani sisi tulikuwa wachunga mbuzi, tulikuwa alafu baadaye tukawa sisi tunachungwa. Allah Sayyidina Umar akabadilika. Na wengi tu, kuna mtu ana jina kama langu mimi Khalid ibn al-Walid. Sawa, ndio Walid mwenyewe hatari. Sawa, ndio katajwa katika Qur'an, kutuli baada ya zanika zani yule Walid ibn al-Mughira. Mwanawe anaitwa nani? Khalid. Hadhal kwa mtu wa ovyo sana. Khalid alikuwa mtu anatisha.
Khalid. Katika vita vya Uhud, Khalid ndio aliwaua Waislamu. Kisoma aliwafieka kweli na akamkosa kosa Mtume Muhammad. Lakini Khalid hakufa katika kafiri. Ifika baada akabadilika. Asahmul Basi, kisaja huyo ni Khalid ibn Walid. Na sifa zote Al-Khariya, kuna kitabu kinaitwa Al-Khariya tu Khalid, kasome habari zake. Historia. Kwa hiyo kifupi alifanya, alibadilika. Ulikuwa na mtu mara nyingi upenda kutaja kisa chake, anaitwa Abul Midyan Thaqafi. Abul Midyan, huyo alikuwa mlevi. Mlevi. Siku moja katika khilafa Saidna Umar bin Al-Khattab alimkamata akampiga. Zile hadi anazotakiwa apigwe mlevi. Mlevi akikamatwa, Uislamu unasema achapwe. Kipimo ngapi? 80. Alazwe, apigwe fimbo. Kila akilewa andikwe 80. Basi huyu bwana alichapwa sana na Umar bin Khattab. Siku ya mwisho anamchapa, alimwambia maneno nimeyanukuu mpaka leo nayajua. Alimwambia nipige mpaka nife. Abul Midyan Thaqafi anamwambia Saidna Umar nipige mpaka, kisha akambia fa idha mitu fadfanni ila jambi karmati turawi idhami uraqaha wala tadfananni ila alfalati fa inni akhafu idha mitu alla azuqaha. Salim tu Muhammad. Asema nipige mpaka nife, na nikisha kufa nakwambia usinizike popote. Nenda kanizike uwani kule kwangu, na mzabibu wangu naogema pombe, ukanizike kule ili mifupa yangu iendelee kufyonza mizizi yake. Yaani mtu anadai kulewa mpaka maiti. Mwamba huyu mazeze yuko mlevi kama wewe. Walevi wote wanaogopa kufa, lakini mlevi sasa nipige mpaka faida mitu fadfanni ila jambi karumati, nikifa kanizike karibu na mzabibu wangu. Kwa nini? Turawi iwami urakaha, ili mifupa yangu iendelee kufyonza mizizi ya ule mzabibu nilokuwa nikigema pombe zamani. Pombe yake ilikuwa ya mzabibu mbaya kana hiki bo. Sasa kutaka ukimpiga utimua, usimpeleka baa. Lakini leo baada ya kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vizuri, leo kitaja habari za huyu Abul Midyan Thaqafi, ndio amehithi na amechukua kila kitu. Yeye ni mufassir, yeye ni muhadith, yeye ni faqih, yeye ni wari', yeye ni zahid, yeye ni taqiyu, yeye ni mu'min. Yaani sifa zote zile anazotakiwa awe nazo mwanadamu, kama mwanadamu huyu anazo. Ni mwanachuoni mkubwa, mcha Mungu mkubwa, lakini kwa nyuma alikuwa ni mpiga rangi. Inawezekana hata yule aliyosimama hivi sasa anaongea ongea hapa, huenda huko alikuwa anapiga piga piga. Inawezekana. Tuacheni ifike pale wanasema bas. Saidna Umar huyu aliwahi radhiallahu anhu, aliwahi kumkuta mtu kalewa njiani, akaambia wewe vipi bwana, bado unalewa? Akaambia Umar, akaambia kashalewa. Mimi nataka nije huko, lakini naona nikija kwa Uislamu kama ushamba ushamba, kulewa lewa hakuna huko, nataka nilewe. Akaambia ushamba wewe umesahau, kama mimi nilikuwa nalewa zamani umesahau? Sasa mshamba nani wewe ambao unaendelea kulewa, au mimi nishatoka kwenye kulewa? Maana wewe kubaki katika hali hiyo moja ndio ushamba wenyewe huo. Ushaelewa? Kwa mpaka sasa hivi kama utamkuta mtu anatembea na dunda mitaani, mshamba. Anatembea kateremsha nguo chini ya makalio, shamba. Mtoto wa kiume anatembea kasuka nywele, shamba. Simeelewa? Ndio ushamba, kwa sababu ni mambo ya kizamani kuteremsha nguo nyuma huko. Ni ushamba tu. Unatoka katika stage hilo na kwenda katika stage nyingine. Naongea na vijana wenzangu. Sawa sawa. Nashukuru Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tumshike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Risala nzuri. Inaonyesha malengo, na duniani ni mtu kuishi na nini? Malengo. Ila kile cha namba 3 kifanye namba 1, na kile cha namba 4 kifanye namba 2.
Imeelewa vizuri? Imeeleweka vizuri eh? Risala ile namba 3 iwe ndio namba 1 na ile namba 4 iwe namba 2. Hayo yaliofuata unaweza kupanga tu vyovyote. Sheikh Alifa. Yewa. Umeelewa vizuri? Eh? Maana yake nini? Kitu gani Muislamu anakipa kipaumbele? Soma. Ukisoma vizuri ndio utajua namna uko kuomba Mungu, kuombea maiti. Ukisoma vizuri ndio utajua uko kusoma Maulidi, kusoma vizuri. Umeelewa vizuri? Ukisoma vizuri ndio mtajua uko kusaidiana. Wataawana ala albirri wa taqwa wala taawana ala ithmi wa udwan. Ukisoma vizuri ndio mtajua uko kusubiri na vitu vingine. Kwa hiyo ile namba 4 ile iwekeni namba 1. Yaani muipe first priority, yani kipaumbele kabisa kwanza kusoma tena kwa utaratibu mzuri. Na ahidi, na ahidi katika hili nitalisaidia, semeni insha Allah, nitalisaidia kwa fikra, hata kwa kutengeneza sala basi nzuri ambayo itakuwa inasomwa hata na watu wazima, sio vijana tu, hata watu. Na kama kuna watu wazima wanasikia sasa hivi, jiulize kwa nini unakubali mpaka leo huwezi kusoma Qur'ani. Qur'ani ni harfu 26 tu, 28 alif ba ta fa jim ha kha dal dal re za sin shin swad wad ta wa ain ra fa kaf kaf lam mim nun waw he ye 28. Basi hakuna 29 ile lam alif wa salam aibu. Ile aibu imewekwa kwa namba ndafu. Lakini herufi ni hizo. Lakini tatu tu fatha isra gumma. Hakuna ya nne. Ima alif fatha, alif kasra, alif gumma, u a i u. Kalas. Ni vitu simple. Tena kwa sababu ni Qur'ani, sikilizeni ahadi ya Mungu anaosema katika Qur'ani. Eh? Wala hadiya sabna al-Qur'ana lidhikri fahadhi Mungu. Mungu mwenye anasema nimeifanya nyepesi Qur'ani kujulikana. Kuna anayetaka usikubali mpaka leo watu wanasoma Qur'ani wewe hujui. Usikubali. Usikubali. Na Qur'ani ndio msaada wa maisha. Ile kuisoma tu. Kuisoma tu. Soma kila siku kulu Allahu tatu. Zinuie. Zinakulipa. Zinakulipa. Biashara zako zinakulipa. Afya yako zinakulinda. Hiyo kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq ndio usifanye mchezo. Ila tatizo letu sisi unataka ile ya ndani. Unaweza kumfuata mtu baada ya dua ile ya ndani. Hamna dua ya ndani zaidi ya Qur'an. Sisi tunataka ile yako ya ndani. Hiyo ndio problem. Mbona mwacheke? Yaani una shetani ana nguvu, anafikia pahala kumfanya mtu aone kuna kitu kingine cha pekee. Asante. Ndani. Mungu akubariki. Wallahi ni Qur'ani tena, mtizame mmoja katika mashaka tena wa kwetu anasema khudh min al-Qur'ani ma shi'ta bima shi'ta. Chukua kwenye Qur'ani utakacho kwa utakalo. Allah. Eh, chukua katika Qur'ani utakacho kwa utakalo. Unataka nini katika Qur'ani, chukua chochote. Hiyo hiyo. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kawthar. Ndio unataka kuoa hapo una mahari. Soma inna a'tainaka. Utapata mahari ya wake hata wanne. Tayyib. Mm. Sasa kwa nini unakufa ujue kusoma inna a'tainaka? Na sana kwa kina mama ndio kwenye mtihani mkubwa. Zamani wanawake walikuwa mbele katika usomaji wa Qur'an. Mimi mmoja katika walimu zangu ni watatu ni wanawake akiwemo mamangu mzazi. Mimi mpaka namaliza msafu alionifundisha Qur'an mamangu mzazi. Wanawake wa zamani walijua kusoma Qur'an. Sasa hivi mtihani tulikuwa nao, wasichana wote hawajui kusoma Qur'ani. Kwa sababu gani? Akishafikia kubale aka kuvunja umbo na kusoma basi anatolewa chuoni. Na kuna vitu vingi vinavyofanya watoto watolewe chuoni, wengine sisi wenyewe walimu nyuki.
Kina mama, ni wapi kisah kimoja. Imam Syafi'i rahimahullah, nada sufi Imam Syafi'i. Alikuwa na walimu wengi. Karibu wanawake 100 alikuwa mashariki. Na ilitokea tukio siku aliyokufa Imam Syafi'i, mama mmoja alikuwa anaitwa Ummu na mama Nafisa. Anamuita Nafisa tu Lail. Nafisa tu aliwaambia kishamaliza kumuosha Imam Syafi'i, mpitisheni hapa na mimi nimswalie. Akamuuliza, mbona wamekufa watu wengi hujatoa agizo hili la kuletwa hapa ili waswalie? Akawaambia, nataka aletwe hapa nimswalie kwa sababu Imam Syafi'i angalau alikuwa anabakitisha kutawadha. Japo kidogo alikuwa anajua jua kutawadha. Mwanamke huyo. Leo watu wote tuna madhehebu yetu ndani. Lakini aitokea mwanamke sana angalau. Kwa sababu gani? Alikuwa na elimu nyingi. Kina mama, tusomeni sana na insha Allah hata mimi kule katika kituo changu karibu nitaanza program ya wanawake kusoma. Lakini waje wanaotaka kusoma, tupate mashaikhuka wa kike wanaoweza kutoa mawaidha, wanaoweza kusomesha, wanaoweza kulea watoto. Kwa nini? Al-ummu mama ndio chuo, mama ndio kitivo cha ilmu, mama ndio bahari ya ilmu. Fa in a'adataha a'adatta shi'ban tayyibal a'raqi. Ukimwandaa vizuri mama, basi umeandaa jamii yenye mizizi bora. Kwa sababu all the time watoto wetu wanazaliwa na wao, na wao ndio wanawalea. Sawa. Ukimkuta mama anajua kila kitu, na mtoto atakuwa kila kitu anajua. Mmoja katika wanachuoni wakubwa anaitwa Al-Allama Hasan al-Basri. Hasan al-Basri ni wanachuoni mkubwa sana. Mpaka anasema baadhi ya maneno kuna watu wanayakoti, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kumbe ni maneno ya Hasan al-Basri. Mwanachuoni mkubwa sana. Siku moja mama yake alimuuliza, unajua wewe kwa nini umekuwa na daraja ya juu kiasi hicho mwanangu? Akasema sijui. Akasema kwa sababu ya mimi mama. Ulifanyaje mama? Akasema naam, mimi ilikuwa wewe wakati wa uchanga wako. Ukililia kuziwa. Ukililia? Ziwa. Nilikuwa sikupachiki chuchu yangu ifyonze ila baada ya mimi kutawadha. Natawadha wudhu'an kamilan kama naenda kuswali, kumbe naenda kumnyonyesha mtoto wangu. Sasa mtoto huyo akitoka atakuwa ovyo. Hawezi kuwa ovyo kwa sababu kila anapolia kutakaziwa, mamake anatawadha kwanza. Akishatawadha ndio anamchukua mtoto ule anamnyonyesha. Akatoka mtoto kama Hasan al-Basri. Mwana chuoni ambaye tukiamua kumweleza hapa, yafna zamani wa fihi ma la yusaf. Muda utakwisha na yeye hajakufa. Maneno ni mengi. Nawashukuru ndugu zangu. Tuko pamoja katika jambo kama hili na tusiliache. Huu ndio ujanja. Kuwa na Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafanikio yetu sisi ni kwa Mwenyezi Mungu, lakini hakuna atakayetufikisha kwa Mungu, njia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamaliza na mimi namaliza, anasema Mwenyezi Mungu, wa mayushaki fi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wasa'at masir. Mtu ambaye kwamba hamfati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, anaishi anavyotaka yeye. Mimbadi ma tabayyana la huda, baada ya kuwa uongofu ushambainikia, lakini yeye yatabi ghaira sabili almu'minin, anaishi au anafuata njia isiyofuatwa na waumini. Mtu huyu hapa duniani walihi ma tawalla, tunamgeuza huko alipogeukia, maanake tunamwachia mambo yake. Hivi mwanadamu akiambiwa na babake kwamba unisikilize, unaishi unavyotaka, fanya utakavyo, huyu atapona. Ndio tunaita mtu aliofanya nini? Aliokosa radhi ya babake au wazazi wake. Kuna watu tele humu, unamwona ana kila kitu lakini hana kila kitu kwa sababu hana radhi ya babake. Babake tukumwambia fanya utakavyo,
Najua na kwa kheri. Sasa huyo ni mwanadamu. Je, Mungu aliyotuumba anasema nuwalini mata wala duniani. Tukitoka duniani tunaenda wapi? Akhera. Kule Mungu anasema akhera kwa nusu mihijana. Huku tunamfikishia potoni. Daudi chunga sana masala ya wazazi. Lakini chunga sana masala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamai yushakiki, hapa ndo kwenye somo lenyewe. Waman yushakiki, mwenye kumuona uzito Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mwenye kutofautiana naye. Mtume anakuvuta huku, wewe unakwenda. Mtume anakuambia usicheze kamari, lakini wewe huku hapa hapa maulidini na ufukoni una mkeka watatumzuka. Unasubiri niondoke tu hapo ukabeti. Na kesho mpira unakuja Simba na Yanga, watu washabeti. Mtume anakukataza kamari, uone sasa mimi nacheza. Mungu asema mtu huyu ni walihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza pombe, wewe unaendelea kuvida. Mtu huyu ni walihi. Na usimtafute mchawi, mbona mimi sina kazi? Mbona mimi sina hela? Mbona watu wanijui mimi? Natembea watu wanioni. Ni walihi matawala imekukumba. Kabisa. Mbona nauza watu wenzangu wakiwa nafanya biashara mambo naenda? Wewe haendi ni walihi matawala. Wanuslihi jahannam wa sa'at masu. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kali ya moto. Mwenyezi Mungu akubali haya yote tunayofanya. Mwenyezi Mungu ajalie mkusanyiko wetu huu ni mkusanyiko ambao kwamba utakuwa ni shuhuda tukikutana naye mbele ya akhera. Tuongezee uzito katika nizani zetu za kheri. Lakini pia awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia, ayafanye makaburi yao kuwa ni mabustani miongoni mwa mabustani ya pepo, na wala asiwe ni mashimo katika mashimo mabaya ya moto wa jahannam. Wao na sisi wote tuwe nyuma ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupate yale mazuri na neema mbalimbali aliyotuahidi tukikutana naye. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.